mtu mmoja apige kelele ya shangwe kwa Mungu. Unaweza kupiga tena zaidi?
dunia hii. Furaha unipayo sio kama ya ulimwengu. Wewe ni ganga moyo nipatapo uchungu, unanifanyia amani. Amefanya Mungu, amefanya, amefanya Mungu, amefanya. Haikuwa rahi kwa akili. Tena sema, amefanya Mungu, yeah. Huyu Mungu amefanya. Haikuwa rahi kwa akili. Amefanya. Je, ni nani angeweza kututoa chini mavumbi? Maana kila mtu alitukata, ila Mungu akatukumbatia. Tena je, ni nani angeweza kutuinua kutuweka juu? Maana kila mtu alitukata, ila Mungu akatuinua. Tena je, ni nani angeweza kutupatia nafasi? Maana kila mtu alikata, ila Mungu akatupatia. Aliangalia mioyo yetu, kwake tukapata kibali. Amefanya. Yeah.
Mtu mmoja, natamani mtu mmoja, yani atoe sauti yake ile ya mwisho, ile ya mwisho kabisa. Sawa. Yoshua akawaambia wana wa Israeli, pigeni kelele sababu Mungu amekwisha kuwapa mji huu. Na kelele ambayo tunaipiga ni kelele ya ushindi kwa sababu Mungu amekwisha kutupa mji huu. Kenya ni ya Yesu Kristo. Tunakubaliana kwamba Kenya ni ya nani? Kenya itamwabudu nani? Yesu. Kama unaamini, hebu mshangilie Bwana tena kwa nguvu.